akanukuliwa jana kwa runinga akisema kwamba wale ambao waliingilia maandamano ya vijana wa Gen Z walikuwa hirelings na wanasiasa fulani fulani. When I was called by Mr. Gaido, I told him, tell them that is called hogwash. If you have evidence that any of the national leaders have been involved in with Gen Z, do not hesitate. Tuko tayari tukamate tuone exactly what it is, what evidence you have. Atuogopi, we love this country. What has happened instead? Nina kijana ambaye anaishi Gachie. Aliona watu wa Gachie, a lot of them walikataa, lakini wengine wakapatiwa marungu na pesa. Pesa, kwendeni mkaribu maandamano ya amani ya Gen Z, vijana waonekane wao wamegeuka kuwa wahuni. This has been state sponsored terrorism. Kuharibu maandamano ya amani ya vijana.